Zidane, habari? Nashukuru sana. Hongera kwa mchezo mzuri. Alhamdulillah, nashukuru kabisa. Kuna namna ambavyo mechi ilikuwa ikiendelea, ni kama ulikuwa ukiona nafasi ya kuweza kupata goli kwenye mechi dhidi ya Yanga leo hii? Ni kweli ilikuwa nafasi ilikuwa tunaiona kwa sababu asilimia kubwa tuko namiliki mpira. Hicho ndio kikubwa kwanza, kumiliki mpira kwa asilimia kubwa. Nafasi yako tuko naiona, lakini haja bahati, tunamshukuru Mungu. Yanga amekuwa ni mpinzani wa namna gani kwa siku ya leo? Yanga ni timu kubwa na ukiangalia ni title container, kwa hiyo ni mpinzani ambaye pia tunapigania katika ubingwa. Kwa hiyo tulijua haitakuwa mechi rahisi. Tunashukuru Mungu kwa hicho tulichokipata, alhamdulillah. Kuna baadhi ya nafasi zilitokea wewe pamoja na mchezaji wa klabu ya beki yule Ibrahim Baka. Tuelezee namna ambavyo ilikuwa ile tukio ambayo uliweza kama ulimpush hivi kidogo. Ni football. Ni football inatokea kwa binafsi napambana kwa level yako ipambania Young Africans ruhusu goli na mimi napambania kwa klabu yangu Azam kupata goli. Kwa inatokea katika football. Kwa nilikuwa najaribu ku attack na najaribu ku defense. Kwa itokea kacheza foul, kwa ndo football. Mashabiki wa Young Africans wanaamini ni kama mwamuzi amewaonea kikosi cha Young Africans kwa maamuzi ambayo aliyafanya na kushindwa kupata alama tatu. Wewe unautazamaje maamuzi ya mwamuzi kwa upande wako? Binafsi mimi ni mchezaji, niko ndani ya uwanja. Kwa hiyo nikisema ninatazama maamuzi na kwa siwezi kujua kilichokuwa kinaendelea. Wanaotazama ni nje. Sisi niko ndani ya uwanja. Kikubwa sisi tuko na focus uwanjani. Kwa mengine ya refa ni watu wa nje na wachambuzi na makocha, watu wengi walikuwa wanaangalia mpira ndio wao wanaona vizuri kuliko sisi ambao walikuwa wanacheza. Maandalizi ya inapokuja mechi ya dabi. Mechi iliyopita hapa dhidi ya Simba mlipata ushindi. Leo mnapata suluhu. Kuna maandalizi ya ziada yanakuwa yanafanyika kiasi cha kwamba mnakuwa bora sana inapotokea mechi ya dabi. Mimi sidhani kama kuna maandalizi makubwa kwa sababu ukiangalia sasa hivi ratiba ya ligi imekuwa tight sana. Mechi back to back tunacheza baada ya siku moja siku mbili mechi. Kwa hiyo hakuwezi kuwa na maandalizi makubwa kusema tunafanya maandalizi kwa sababu tunakucheza dabi, hapana. Maandalizi ni yale kwa sababu ukiangalia tunafanya recover siku moja mechi before mechi siku tatu unacheza mechi. Kwa hiyo maandalizi ni finyu sana ambayo tunapata, lakini kikubwa ni kumsikiliza mwalimu anachokisema. Hicho ndio kikubwa, mwalimu anatusisitiza sana tukienda uwanjani tu enjoy basi. Ulitamani kuona mkishinda bila shaka? Kile ndio kila mchezaji ambaye tuliingia kwa ajili ya kupata pointi 3. Tumpata moja, alhamdulillah, sio mbaya. Asante.